pengine amesahau. Ambacho hicho ni muhimu sana kwa wakazi wa Mariakani, Wakaloleni, Wakilifi na Pwani mzima. Wakati nilikaa na yeye, nafikiri atasema mwenyewe, manake sitaki kutoa utamu. Aya, sawa. Watu wa Pwani, pia tulikubaliana donda sugu la mambo ya ardhi hapa Pwani lazima tutafute suluhisho kamilifu. Na tulishakubaliana ya kwamba vile tulifanya wakati wa independence 1963, tukaweka pesa ya serikali ya kununua ardhi za wale ambao wanaitwa absentee landlords na wale wengine wote. Tumekubaliana ya kwamba kila mwaka tutaweka pesa ya kununua ardhi za wale absentee landlords ambao wako katika Pwani hii, ambao kuna ardhi ambao wananchi wanakaa kama maskota. Na tumekubaliana ya kwamba haya ardhi tutanunua kutoka kwa absentee landlords na wale wengine wote kupitia mlango wa compulsory acquisition. Na hiyo ardhi tuwagawie wa Pwani wawache kuishi kama maskota miaka 60 baada ya uhuru wa taifa letu la Kenya. Wa Pwani tumekubaliana? Tumekubaliana. Na haya mambo yote sio maneno ya kuongea kwa majukwaa. Tumeandikiana mkataba na tumeweka sahihi ndio iwe ni sera ya serikali kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu. Asanteni sana. Asante sana mchua. Umemsikia vizuri. Aisha Jumwa na Kingi, Simba si Simba, Simba ni nani?